Madarasa matano na afisi kuu ya shule ya msingi ya Ngara tuko iliyoko Baringo kaskazini lichomwa na majahili Jumamosi mchana. Hili limetukia saa chache baada ya Rais William Ruto kuwataka wakuu usalama nchini kukabiliana na ongezeko la visa vya ujahili kaskazini mwa bonde la Ufa. Na mwanahabari wetu Ruth Sarmoe anatupa maelezo zaidi. Majahili walivamia shule ya Ngara tuko wodi ya Saimosoi eneo bunge la Baringo kaskazini mwendo wa saa 9 alasiri, licha shule hiyo kuwa chini ya nusu kilomita kutoka kambi ya RDU. Walijoma ofisi, najua store ilikuwa imeshikana na ofisi. Sasa hiyo na kama 4 rooms pamoja na ile ya juu ya TV room na kuwa 5 pamoja na classes kama 3, 4, 5. Kinaya ni kwamba shule hiyo ilikuwa imefungwa tokea Februari mwaka huu baada ya wakazi kutoroka makwao kufuatia ongezeko la visa vya ujahili, na hata baada ya wanafunzi kutafuta huduma katika shule jirani za Sibilo, Kop Kibenos, Rondinin na Koibowaren. Shule hizo pia zilifungwa baadaye kufuatia mashambulizi zaidi. Kila kitu imeharibika. Kabati yote imeungua. Ile ndio iko documents yote, hata mpaka certificate ya watoto mpaka files zote imeisha. Na mbeleni walichukua chakula ya watoto 150. Majahili hao pia waliharibu matanki 4 ya maji pamoja na paneli za sola zilizokuwa shuleni humo. Hata tujui ile sola ya juu, kwa sababu we had a total of 23 solar panels. Katika mkutano uliongozwa na Rais Ruto Jumamosi katika makazi yake ya Narok, aliwataka wakuu wa usalama wakiongozwa na Waziri Kindiki kudhibiti hali katika wiki moja. Huku haya ya kijiri, familia 2700 zimefurushwa makwao katika eneo bunge la Baringo kaskazini kutokana na hali hii. Zaidi ya watu 20 wameangamizwa na majahili katika kaunti za Baringo na Samburu tokea mwanzo wa mwaka huu. Ruth Sarmoi, NTV.